na hizo do zina make kazi yake ni gani? Ni ya kulipa team yake ya security, kulipa media, kuenda Western, kuenda Kisii, kuenda wapi for the whole year. So what he did, he went and withdrew this money na akaenda kanunua those three hotels. So number one, hasaidi serikali kuuza project za serikali. Number two, inamaanisha kwamba Asharad broke from the confidential hot. So hana do, hana eza kuja Turukana, so hana eza enda kwa kina Mohano this one, hana do, kuhizo do zisha isha. You know? So, you know, there are so many things that you guys do. Hana do, so he can only hop around Kiambu County. Ama ende ye, because hapa uitaji do, ama Nairobi, juu hauitaji do, hana do, hiyo confidential vote anafaa kulipa ndege yenye naweza mtoa Nairobi hadi no distance. Alipe ndege, na unajua akilipa ndege lazima alipe security team yake ipate per diem. So already ashakula per diem ya maskini, ile allowances maskini wanafaa, wala staff wake wanafaa kulipwa akitembea, PA, bodyguards na team yake yote. Hizo ndio zao zake, lakini alizichukua live for 2 years. The first year alichukua cash, the second year alichukua cash, akanunua hoteli tatu. Aya, brother yake alidai alikuwa governor Nyeri, badala aguide watoi wake vile watafanya succession ya property zake. Hiyo ndo aliitumia kununua hoteli moja ya Lavington, ile restaurant moja ya aka disinherit watoto wa brother yake. Morality, to get to story ya morality. Like this is your brother. What do you want to back my ass? Mheshimiwa, you want to inherit them.